Naishi Bagamoyo, kata ya Magomeni. What community support did you get during your TB treatment? Ni usaidizi gani kutoka kwenye jamii uliopata wakati unapata matibabu ya COVID-19? Kwanza niliwahi kuugua kifua kikuu mwaka 2017. Nikatibiwa na kupona kabisa. Niliugua kifua kikuu kilichoambatana na kikohozi na homa za mara kwa mara. Ndipo kaka yangu na baba yangu walikuja hapa wakanichukua na kunipeleka hospitali. Ndipo nilipofanyiwa vipimo nikagundulika kwamba na kifua kikuu. Nikatibiwa na kupona kabisa. Nakumbuka wakati nimegundulika kuwa na kifua kikuu, wako baadhi ya watu katika jamii walininyanyapaa na kunitenga na walikuwa mbali na mimi. Na wengine walikataa hata kunipa mkono. Lakini familia yangu walikuwa karibu na mimi. Walinipa moyo mpaka nimemaliza matibabu yangu. How important was this community support to you? Usaidizi huu wa jamii ulikuwa na umuhimu gani kwako? Usaidizi huu wa jamii ulikuwa na umuhimu mkubwa sana kwa. Kwanza walinipa lishe. Walinisaidia kufanya shughuli zangu ambazo siziwezi. Walinisaidia kupambana na kukabiliana na unyanyapaa. Na pia walinisimamia matibabu mpaka nimemaliza na sasa nimepona kabisa.